Tuanze na Festo Sanga. Asante mheshimiwa mwenyekiti. Ninasimama kwa kanuni ya 54 ambayo inazungumzia jambo la dharura na lenye umuhimu kwenye manufaa ya umma. Mheshimiwa mwenyekiti, nimesimama hapa nikiomba mwongozo wako. Jeshi la polisi lilitangaza ajira tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2024. Kwanza nimpongeze mheshimiwa rais kwa kwamba anaendelea kutoa fursa ya vijana wa Kitanzania na Watanzania kuajiriwa. Lakini toka umetangaza ile tangazo tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2024 na kesho tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2024 ndio utakuwa mwisho wa kusubmiti maombi. Kwa maana ukisoma kipengele cha pili anasema utaratibu wa kutuma maombi ya kujiunga na jeshi la polisi, waombaji wote wanatakiwa waandike barua. Hiyo ni kipengele namba 1. Kipengele namba 2 anasema waombaji wote wafanye maombi yao kupitia kwenye mfumo wa ajira ya polisi, Tanzania Police Force Equipment Portal. Mheshimiwa mwenyekiti, ukienda kwenye mfumo huu kwa kipindi hiki ambacho Afrika Mashariki na serikali imepitia changamoto ya internet, kwa maana ya mtandao, vijana hawa wako nje wanahangaika jinsi gani ya kuaccess hii website ili waombe ajira hizo. Lakini pili, mtandao huu, licha kwamba mtandao uko chini, website hii kwa maana hii poto imezidiwa kuingia, vijana wengi hawezi kuwa na access kutokana na kwamba either uwezo wa hii poto ni mdogo, au pili ni jinsi gani ambavyo mfumo haufanyi kazi vizuri. Sasa mheshimiwa mwenyekiti, niko naomba mwongozo wako. Vijana wako stranded uko nje, wana pressure. Kesho ni tarehe 16, taifa limepitia kwenye mtikisiko wa kukosa internet, na serikali hadi dakika hii haijatoa kauli yoyote kuhusu vijana hawa. Naomba mwongozo wako mheshimiwa speaker, mheshimiwa mwenyekiti, kwa sababu jambo hili lina maslahi makubwa kwa vijana wa Kitanzania, lakini jambo hili ninaomba mwongozo wako mheshimiwa speaker, na ikiwezekana nitatoa hoja ili wenzangu watuweze kuniunga mkono. Nakushukuru mheshimiwa Sanga, nakushukuru kwa mheshimiwa bunge, tuelewane. Amesimama kwa kifungu 54 ambacho kinataka bunge lisimamishe shughuli zake, na kama hoja ni ya udharura, lakini kiti lazima kijiridhishe na udharura wa jambo hilo. Kwa hiyo kabla sijaamua, na ndani ni vizuri tukaipa serikali nafasi ili tujue kuna udharura au haupo. Kwa hiyo nimwombe waziri husika, ndani ya waziri wa mambo ya ndani, kwenye jambo hili aweze kutoa maelezo kulingana na hoja iliyowekwa hapa mbele. Karibu mheshimiwa waziri. Mheshimiwa mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa mwenyekiti, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Senator Sanga kwa jinsi ambavyo amekuwa mtetezi wa masuala ya msingi, na hii hoja yake ni moja katika mambo ya msingi kwa kweli. Lakini nimthibitishie kwamba kwa kuzingatia misingi hiyo hiyo wa hoja yenyewe, hata sisi serikali tulishaiona hii. Jana tulikaa na timu ya wizara pamoja na jeshi la polisi, tukakubaliana kwamba tuongeze siku 5. Kwa hiyo mheshimiwa Sanga, usio na wasiwasi, waambie vijana waendelee kuchangamkia fursa hii kwa siku 5 zilizobakia, wana nafasi ya kuendelea kuomba. Asante sana mheshimiwa Sanga. Nashukuru mheshimiwa Sanga, nadhani umepata majibu. Mheshimiwa mwenyekiti, nimepata majibu ya serikali kwenye jambo moja la kwamba wameongeza siku, na naipongeza serikali imefanya maamuzi hayo. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, kuna changamoto ya mtandao poto yao imezidiwa, haina access. Hata kipindi ambacho internet sasa inapatikana, watu hawezi kuaccess kuingia ndani. Sasa tulikuwa naomba serikali kama inaweza kaangalia namna nyingine ikaweza kuwasaidia vijana wakawa na access, kwa sababu unaweza kuongeza siku 5 na bado asipate fursa ya kuingia kwenye mtandao kutokana na kwamba poto kuwa na uwezo mdogo. Mheshimiwa mwenyekiti, nashukuru. Mheshimiwa waziri mwenye dhamana. Mheshimiwa mwenyekiti, kwanza nipongeze uamuzi wa wizara ya mambo ya ndani ya kuongeza siku. Ni jambo la kiungwana, na kwa sababu tulikuwa tukipitia changamoto kubwa ya upatikanaji wa mtandao. Hivi tunavyoongea
zaidi ya 80% ya mtandao umerudi katika hali yake, na tunategemea leo kufikia mchana tutakuwa tuko katika mazingira mazuri. Kwa hiyo ni waombe vijana waendelee kuapply. Mimi nina hakika serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia ni serikali sikivu, itaangalia hali itakavyokuwa. Sisi kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani tutafanya tena tathmini, tuone mtandao unaofanya kazi, alafu tutashauriana na kuchukua hatua namna ya kusonga mbele pamoja. Asante. Nadhani kwa hoja ambazo serikali imezitoa na maelezo aliyotoa, nadhani wanalifanyia kazi. Wameongea siku tano na wanalifanyia kazi. Basi naomba muendelee kulifanyia kazi jambo hilo. Mwongozo speaker, mheshimiwa. Mheshimiwa, nina walioomba mwongozo sio mmoja, hauko peke yako mheshimiwa Waitara. Kwa hiyo nakwenda kwa listi yangu hapa. Okay, asante. Kwa naomba ukae chini. Mheshimiwa Chiwelesa. Mheshimiwa mwenyekiti, nakushukuru. Nilikusudia na mimi kusimama kwa kanuni namba 54 nikiongelea hoja hiyo hiyo ya vijana. Lakini kwa sababu imejibiwa na serikali, nilikuwa naomba tu commitment ya serikali kwenye hili. Unaposema siku tano, why serikali ina confess kwamba mtandao umefikia 80% tu? Siku tano tunazihesabu lini? Tutakapokuwa kwenye 100% ndio tuanze kuhesabu siku tano au siku tatu kuhesabu leo? Kwa tungependa kujua majibu ya serikali ya kina. If it's 5 days extension, ianze pale ambapo serikali imeconfirm kwamba mtandao umepatikana. Kwa sababu unaweza ukatoa siku tano leo ikabaki 80% mpaka shukuta na siku tano zikaisha, na hatuna muda wa kurudi hapa. Kwa nilikuwa naomba tupate clarification. Kama clarification yetu inaridhisha, ninaomba nitoe hoja, bunge lako lijadili ili tuishauri serikali nini cha kufanya. Naomba kutoa hoja. Na shukuru mheshimiwa. Mheshimiwa naibu waziri, mheshimiwa waziri ushatoa maelezo kwenye jambo hili. Mheshimiwa bunge, turidhike na maelezo kwamba ni siku tano ambazo zinatolewa. Sasa swali ni kutoka lini? Mheshimiwa mwenyekiti, siku tano zinaanzia baada ya deadline ya mwanzo kukamilika. Na kama alivyosema mheshimiwa waziri wa habari, teknolojia na mawasiliano kwamba sasa hivi mtandao kwa 80%. Kwa hiyo unafanya kazi na commitment ya serikali kama alivyozungumza kwamba kadri ya siku zinavyoendelea mbele mtandao utaimarika. Lakini hata hivyo tutakaa pamoja na mheshimiwa waziri wa habari tuone hali itakapokwenda. Ikiwa hali itakuwa mbaya, tunaweza kufikiria na mwingine kufanya. Lakini sasa hivi kwa hali ilivyo, tunadhani siku tano kuanzia deadline inatosha kabisa. Na kushukuru mheshimiwa. Maelekezo ya kiti ndio hayo, kadiria mlivyosema wenyewe kwamba mmeomba siku tano na tutaomba tupate taarifa kadiri hali inavyokwenda. Tunaendelea. Kulikuwa na mheshimiwa Getere na aliomba Getere. Mheshimiwa mwenyekiti, na mimi kwa nataka kutoa taarifa kama hiyo, lakini kwa sababu serikali imesema, mimi nataka kuongezea tu. Kwani kuna haraka gani ya kutongeza mwezi mzima huu ili wanafunzi waweze kupata mabadiliko ya mambo hayo? Mheshimiwa Getere, nadhani tumeshatoa mwongozo na maelekezo ya kiti kwenye swala hilo, kwa hiyo hatuwezi kuendelea kulijadili.